Bismillah rahmani rahim. Usiku wa leo mtanganyifu unu unu tukufu ikahori tanganyiha hamahaba ya uonesa ukayanga sine majlisi ikaonga anzo yafanyiwa le 15 mars inshallah taala ya husu omsihiri wa homji wa simbusa mbajini waliho ndizobo ikaongwa hutaji yao baina ya homsihiri mtukufu ikao utilwa nziani hata ujohonda wakati unu badziman wa Komor. Leo wajusezitwa hauhabilia wa Komor na wa Komori wahimi imara hamshe hamumi ya mwezi 15 yekamgwa benze ili wabehe msaada hao ujo wa faihu duniani na akhira rikesi nao riwonese kwa watu si kubalandwa frifanya ngojema. Wassalamu alaikum.